Pale ulipo tumekatiza matangazo yetu kukuletea habari za hivi punde kutoka ikulu ya Nairobi, na ni kuhusiana mabadiliko ambayo yamefanywa na Rais Uhuru Kenyatta. Hii ni kufuatia kwa waziri wa fedha Henry Rotich pamoja na katibu wake kama usugi kufikishwa mahakamani kwa madai ya ufisadi. Na habari za hivi sasa ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameweza kumteua Ukur Yattani ambaye ni waziri katika wizara ya leba kuwa kaimu waziri katika wizara ya fedha. Bila shaka mtazamaji, katika mabadiliko haya ambayo yamefanywa alasiri hii ni kwamba Daktari Julius Monzi Muia vile vile ameteuliwa kuwa katibu mkuu katika wizara hiyo ya fedha. Daktari Julius Monzi Muia ameteuliwa kuwa katibu katika wizara hiyo ya fedha. Na pia katika kitengo cha mipango ni kwamba Torome Saitoti ameteuliwa kuwa katibu katika wizara hiyo ya mipango chini ya wizara ya fedha. Na pia kuna Gordon Kihalangwa ameteuliwa kuwa katibu katika wizara ya ulinzi. Tutarudia mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta baada ya kufuatia kesi ya hapo jana ya waziri wa fedha Henry Rotich kufikishwa mahakamani pamoja na katibu wake kama usuge, rais ametangaza waziri wa leba Ukur Yattani kuwa ndiye kaimu waziri wa fedha, na vile vile akamteua Daktari Julius Monzi Muia kuwa katibu katika wizara hiyo ya fedha. Na bila shaka mtazamaji, ni taarifa ambayo tumekuwa tukifuatilia, na hapo awali tumekuwa tukielezea kwamba wizara ya fedha ni wizara muhimu sana. Na wengi wamekuwa wakiulizia, je, itakuwa vipi kwamba kufikia sasa kukuwa na mtu, na ndiposa rais ameweza kufanya mabadiliko hayo ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda shwari. Na katika taarifa hiyo ambayo imetumwa kutoka ikulu ya Nairobi inasema kwamba ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda shwari chini ya agizo la mahakama kufuatia kushtakiwa kwa Henry Rotich pamoja na Kamau Thugi, anasema kwamba amelazimika kufanya uteuzi huo ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda salama na shwari katika wizara ya fedha. Mtazamaji, katika hotuba yake rais mbele ya bunge kipindi kilichopita, rais aliahidi kwamba waziri yeyote ambaye atakamatwa na kufikishwa mahakamani kutokana na madai yoyote yale atalazimika kuondoka au afutwe kazi mara moja ili kumpatia nafasi ya kujitetea mahakamani bila kuwa na ushawishi wa afisi yake. Balozi Ukur Yattani ambaye ni waziri wa leba kuwa kaimu waziri wa fedha, na vile vile amemteua Daktari Julius Monzi Muia kuwa katibu katika wizara hiyo ya fedha. Pia Torome Saitoti ameteuliwa kuwa katibu katika idara ya mipango, na ambaye ni Meja Jenerali mstaafu Gordon Kihalangwa ameteuliwa kuwa katibu katika wizara ya ulinzi. Utakumbuka hiyo jana Henry Rotich pamoja na Kamau Thugi walifikishwa mahakamani na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 15 pesa taslimu au bondi ya shilingi milioni 50. Kama unavyoona kwenye runinga yako, ni mabadiliko ambayo yamefanywa katika baraza la mawaziri. Bila shaka, na mtazamaji, kumbuka vile vile hii inaendana na kipengee cha 6 cha katiba ya Kenya ambayo inazungumzia swala zima la maadili na utendakazi wa maafisa wa serikali. Katika taarifa ile iliyotufikia kutoka ikulu, inasema kwamba ili kuhakikisha kwamba shughuli za serikali zinakwenda kulingana na matarajio ya Kenya, rais amelazimika kuchukua hatua hiyo ya kufanya mabadiliko ili kuhakikisha kwamba wizara muhimu ya fedha inaendelea kufanya kazi, ikizingatiwa kwa wizara hiyo ni moja kati ya uti wa mgongo wa utendaji wa serikali. Na mtazamaji, kukupa tu historia, kwa hivi sasa wengi walikuwa wanauliza, je, mule ambaye atateuliwa lazima angekuwa ni mtu ambaye yuko katika baraza la mawaziri. Utakumbuka kwamba mtu kuwa waziri lazima aweze kuteuliwa, kisha baada ya kuteuliwa nafikishwa katika bunge la kitaifa hapo kufanywa msasa, na ndipo sasa jina lake sasa linapendekezwa kuwa waziri. Lakini kwa sasa rais amelazimika kumchukua mtu ambaye yuko katika baraza lake la mawaziri kusimamia kuwa kaimu kwa muda kabla hajateua mtu mwingine ambaye sasa atakuwa waziri kamili wa fedha. Na hivyo basi kwa sasa Ukur Yattani anashikilia nafasi hiyo tu kama kaimu, maanake pengo hilo lazima lingejazwa. Wachambuzi wengi wa siasa watakwambia, je, ni kwamba mchakato wa kumweka waziri mpya kabla apitie ule usaili katika bunge, na kuna siasa nyingi ambazo zinachezwa katika kamati inayohusika na usaili wa watu ambao wameteuliwa kushikilia nyadhifa hata za uwaziri. Na kwa ajili hiyo rais hakutaka kuacha wizara ya fedha ambayo ni uti muhimu wa mgongo katika uendeshaji wa serikali, na hivyo basi amemteua balozi Ukur Yattani waziri wa leba kuwa kaimu waziri wa fedha. Utakumbuka kwamba Henry Rotich alikuwa katika wizara hiyo tangu serikali ya Jubilee kuchukua hatamu mwaka 2013, lakini kama ulivyosema, wakati alipokuwa bungeni rais alisema iwapo utatajwa na kufikishwa mahakamani kutokana na shutuma zozote zile, kama ni za ufisadi ama mambo yote ile, itakubidi wewe uondoke.
na uchunguzi ufike. Na jana pia katika mahakama jaji aliwaamuru kwamba manake kesi hii imefika hapa mahakamani, hamtaruhusiwa kufika kazini. Hivyo basi ilimlazimu Henry Rotich pamoja na katibu wake kama usugi, haongeza kufika kazini, haongeza kufanya kazi, na pia walitakana kupeleka ile cheti cha kusafiria mahakamani. Hivyo basi hata kama wangekuwa katika ofisi hawezi kuenda nje kufanya shughuli zozote zile za serikali, ndiposa nafasi hiyo ikawa lazima rais aweze kujaza pengo hilo. Tutarudia tu mtazamaji, na kama mwelekezi wangu anaweza kutuwekea majina hayo katika runinga yako, mabadiliko mafupi ambayo yamefanywa katika baraza la mawaziri. Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kumweka balozi Ukur Yattani ambaye ni waziri wa fedha kuwa kaimu waziri, ambaye ni waziri wa leba kumradhi, kuwa kaimu waziri wa fedha, huku akimteua akimteua Julius Monzi Muia kuwa ndio katibu katika wizara hiyo ya fedha. Na bila shaka tu kuongezea ni kwamba wizara hii lazima pengo hilo lingejazwa kutokana na hali ambayo tuko sasa katika mwaka huu. Ni mwaka wa kifedha umeanza, mwezi wa Julai mwaka wa kifedha unaanza, na hivyo basi serikali wakati huu unachukua muda huu kuweza kutoa pesa katika kaunti mbalimbali. Na kwa sasa utakumbuka kwamba kuna malumbano kati ya bunge la kitaifa na pamoja bunge la seneti kuhusu ugavi wa fedha. Na nikana kwamba lazima kuweze kupatikana mwafaka kati ya serikali hizo mbili, serikali ya kitaifa pamoja na serikali ile ya bunge. Naam, ukumbuka tu Ukur Yattani ana historia ndefu katika masuala ya fedha, na vile vile amekuwa ni gavana katika kaunti ya Marsabit, ana uzoefu wa aina fulani katika uendeshaji wa mambo, na nadhani Rais Uhuru Kenyatta anatarajia kutumia fursa hiyo, anatarajia kutumia uzoefu wake katika masuala ya uendeshaji wa masuala ya fedha kwa ajili ya kunufaika katika wizara hiyo ya fedha ambayo ni nyeti na imeachwa wazi na waziri wake pamoja na katibu wake kufuatia kesi iliyoko mahakamani kwa sasa. Na mtazamaji, bila shaka ni taarifa tutakupa kwa kina mwendo wa saa moja pamoja na saa tatu, lakini kukurejelea hapo ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amefanya mabadiliko katika baraza la mawaziri na amemteua waziri wa leba Ukur Yattani kuwa kaimu waziri katika wizara ya fedha. Katibu wake atakuwa ni Daktari Julius Monzi Muia ambaye atakuwa katibu katika wizara hiyo ya fedha. Torome Saitoti ameteuliwa kuwa katibu katika idara ya mipango chini ya wizara ya fedha. Na mwisho kabisa, rais amemteua Meja Jenerali mstaafu Gordon Kihalangwa kuwa ni katibu mkuu katika wizara ya ulinzi. Ni baadhi tu ya mabadiliko ambayo yamefanywa adhuhuri hii na Rais Uhuru Kenyatta kupitia taarifa iliyotufikia katika vyombo vya habari muda mfupi uliopita. Usiende mbali, tutakuwa tunakuletea mengi zaidi kuhusiana na mabadiliko hayo katika NTV. This is NTV Breaking News.